Kwa mbali, utalitambua kanisa Mlimani, sehemu ambayo ina historia kuu na itikadi za kanisa Katoliki kutoka miaka ya 70, mji mtakatifu wa Mama Maria Subukia. Ukifika karibu, mazingira yake yanaashiria mahala patakatifu. Chini ya mlima huu wa Subukia, kanisa hili linalojengwa ni la kipekee. Kwa kulitazama tu, mahujaji hupata mutisha wa kufanya maombi. Na kanisa hili limekaa katika umbo la kama crown au taji, kuonyesha kwamba Mama Bikira Maria alikuwa na taji ya nyota 12. Na pia zile nguzo unazoziona 12 hizo zinaashiria kabila 12 za Israeli. Na pia mitume wa Yesu walikuwa 12. Baba Mtakatifu Francisco anazuru nchini Kenya. Naye pia tumepata jiwe lingine ambalo ataenda kulibariki litakalowekwa ndani ya kanisa letu kwenye tabanako. Mahujaji wanawasili kila dakika kujitayarisha kutakaswa dhambi kwa kunywa maji matakatifu. Japo kufika palipo chemichemi ya maji hayo si rahisi, safari ya kufika mlimani inaanza huku. Sehemu hii inajulikana kama sehemu takatifu ambayo inaweza kumpa uponyaji wa kiroho mahujaji wanaofika hapa. Lakini inawabidi kupitia sehemu 14 zinazojulikana kama njia ya msalaba kabla ya kufika juu ya mlima mahali patakatifu. Ni safari ya saa nzima, huku kila kituo kwa njia ya msalaba kina maombi ya kipekee kuashiria mateso aliyoyapitia Yesu kabla ya kusulubiwa. Kukwea mlima si rahisi pia. Mlimani pia kuna kanisa lingine. Limejaa mahujaji ambao tayari wamemaliza vituo vyote 14. Baada ya misa wanapokea sakramenti kutoka kwa Padre Undieki. Tunaona kanisa limekaa katika umbo hili kwamba sio sehemu ya starehe, ni sehemu ya maombi, ni sehemu ya unyenyekevu tunapoweka mikono yetu hivi. Huku misa ikiendelea, wengine wanapitia kitubio mbele ya padre. Dhambi zao zikisamehewa, basi watakuwa huru kuchota maji, kunawa uso nayo na hata kuyabeba. Haya maji yalipotokea, yaliendelea kuongezeka hadi kwa sasa na yamebaki ni maji yenye uponyaji. Na haya maji yameingia mpaka pale chini ambapo tumeweka taps karibu 10 ambapo watu wanaweza kuchota kwenye haya maji. Alafu hapa ukiangalia kuna mabwawa matatu. Maji haya yanatukumbusha wakati Mtume Paulo alipokatwa kichwa. Kichwa chake kiliruka mara tatu. Na kila sehemu ambacho kichwa kilikuwa kinaruka, maji yalitokea. Ambavyo vinaashiria vinaponya magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kisaikolojia na magonjwa ya kijamii. Ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi, mtu mmoja alikuja huku na akaja akachoma kibanda ambacho sanamu ya Mama Bikira Maria ilikuwepo. Akadai kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuharibu kwa sababu aliota kwamba Wakatoliki wanaabudu miungu. Na ndio sababu unaona kuna hii miti minne ambayo ni kumbukumbu. Inatukumbusha kile kitendo kilichotokea. Lakini kwa bahati mbaya, yule mtu alimaliza siku 14 pekee gerezani na akaaga dunia. Kwa hivyo watu wakaanza kuheshimu hii sehemu sana.